Hello, my name ni CG, Njia 6. Karibu 6 Graphics. Usiache kusubscribe, like na comment. Kama umesha-subscribe, asante sana. Kama wewe ni mpya, tafadhali bonyeza subscribe ili tuendelee kuenjoy na utaalamu huu wa Microsoft Office na program. Tunaendelea na tutorial yetu ya PowerPoint. Leo tunaenda kutengeneza video ya hii animation yetu. Lakini hii animation yetu inaonekana mbaya kidogo kwa sababu hii background yetu hatuja design kuwa safi kidogo. Yaani haina mbwembwe kidogo. Kwa hiyo tukitaka kufanya background designing, tunaenda kwenye designing, then unaenda kwenye background format background. Hapa pembeni kabisa hapa pameandikwa customize, unabonyeza namna hiyo. Ukibonyeza hapo inakuja paneli ambayo imeandikwa format background, na ukiangalia sasa hivi tuko kwenye solid fill, ambayo solid fill rangi yake hapa chini inaonyesha kabisa ni white color. Okay, ni white color. So mimi napenda gradient fill kama hivyo. Umeona? Hiyo ya kwanza. Nitaiacha hiyo hivyo. Of course inapendeza kidogo. Sasa kwa mfano ukisha tengeneza kwa mfano color hapa, maybe unataka uapply hizi zote, then you come here down. Hapa kuna apply to all, after that kuna reset background. Kwa hiyo ukireset background inamaanisha kwamba unatoa hii background ambayo umeitengeneza kwa muda huu, lakini ukiapply to all inakuwa umeapply kwenye hizi slide zote mpaka hapa chini. Kwa hiyo hizi zote hapa, hii panel ni setting ya background. Kwa hiyo tunaweza tukaset color. Kwa mfano hapa ni white. Ukiangalia hii bar hapa inaonyesha color. Unaweza ukaset, unaweza kubadilisha color hapa. Kwa mfano labda tuweke color kama hii hapo. Sawa? Hapo iko sawa. Then tuje kwenye hii ya pili. Ina solid, tena kwenye gradient italeta ile kwa sababu ndio tulio nani tunakuwa tunaibadilishia hapa juu. Tubadilishe hiyo namna hiyo ili tuweze kufill the animation ambayo inatokea na transition kwenye video. Tunabadilisha tena pia hapa color, tuweke hiyo. Then tuje hapa pia gradient color tubadilishe, tuweke hiyo. Tuje hapa pia tubadilishe gradient, tuweke color yep. Sawa, tuna close panel. Kwa hiyo tayari hapa tumetengeneza background zetu. Kwa hiyo tunaweza tukatofautisha slide moja na nyingine kwa sababu slide zote zimeandikwa animation. Kwa hiyo sasa tuende tuka preview, tuangalie animation yetu jinsi ilivyo. Okay, tunaenda ku preview animation yetu. Tukiklik hapa chini kuna hizi kuna footer chini hapa ambayo kwa pembeni hapa kuna sehemu imeandikwa slide show. Kwa hiyo tukiklik slide show unaona inapokuwa Kwa hiyo nikiklik arrow naanza kuangalia animation zangu namna hii. Okay. Namna hiyo. Okay. Sasa hapo nadhani sasa tumesha preview animation yetu, tumeangalia jinsi inavyoonekana. So tunataka hiyo slide show tuitoe iwe kwenye video. Okay, iwe kama video. Sawa? Kwa hiyo tunachokifanya hapa tunakuja kwenye file. Tukija kwenye file, tunakuja kwenye save as. Tunabonyeza save as. Ukibonyeza save as inakuja hapa. Mimi kwa sababu nina OneDrive personal inakuja direct kwenye OneDrive, ndio maana inaandika no internet connection. Lakini nakuja kwenye this PC, then this PC hii nataka ni save kwenye desktop, na bonyeza kwenye desktop. Lakini je, hapa kuna file name nimeandika animation.pptx, lakini save as type na save kama nini, na bonyeza hii hapa, na kuna bunch of files hapa. Kuna save as a PDF, save as ni. Kwa hiyo ninakuja paka chini hapa kuna sehemu imeandikwa save as mpg, mpg4.
Kwa hiyo nitabonyeza MPG4 ambayo ni sawa na video MP4. Kwa hiyo hapa ukiangalia hapa tayari inakuwa imeshabadilika animation.mp4. Kwa hiyo naangalia sehemu ninaposavea, nilisema ina save kwenye desktop. Kwa hiyo nitaenda kwenye desktop au maybe niache kwenye pictures. Okay? Na kwenye pictures then nabonyeza save. Then hapa chini itaanza ku create video animation. Kwa hiyo tutaisubiria mpaka itakapomaliza. Okay. Imeshamaliza kurenda video yetu, so tunaweza kwenda kuiangalia video yetu sasa. Tukaitafute video yetu kwenye file hapa, tulienda kwenye picture, tulisema kwenye picture. Kwa hiyo ukija hapa nakuta video yangu hii hapa animation hii. Okay, nikiplay so okay, sorry kidogo, ilikuwa iko mbali sana. Okay, ukiangalia namna hii tayari tumeshatengeneza video. Naona okay, hiyo ndio video ambayo tumeitengeneza. So usiache kusubscribe, like na comment. Karibu 6 graphics. Kama kuna issue yoyote ambayo unahitaji kuijua, okay, comment hapo chini, mimi nitatengeneza tutorial. Kwa hiyo tumetengeneza video kutoka kwenye Microsoft PowerPoint. You are highly welcome. Thank you.